Alo. Hey, hey. Mai diu cu aje. Ai, mi niko mzuri sana. Si uniambie sasa nishafika huku kwenu. Niko huku karibu ya kwenu huku. Kwa jirani. Nifike ama. Na, oh, basi si ukuje hivi. Unanipata hapa tu. Poa. Nyewe January nasikiangu watu wakilia si mchele. Hey, nimesota ma. Niko maubau. Ina shida. Na mtumainia Mungu mmoja tu. Hai, habari yako? Hai, mimi niko poa sana. Uniambie. Eh, niko kwenye na kunjoja. Poa. Alo. Ya mona ende wa njeva. Ye njeva akua. Eh. Ndio angali sisi akwemwa nao kosa. Aino keke tu. Ai. Vini ganye. Ah ah. Ai. Ah bro. Unakuwa mkamba? Ai, mimi nakuwa mkamba tena wa kitwi. Ai. Ai, mimi napenda mkamba, hamna shida. Hamna shida. Ni hata mwezi ibiwa, si ndio? Fanya mnanga shida. Mimi sina shida na mtu, mimi sina shida. Poa, tutapatana.